Mimi naitwa Irene Auma na ko 24 years old. Nimeolewa. Kuna watoto wawili. Vile corona iliingia, nilipata challenges mingi sana. Kazi zilikuja zikapotea. Kama mimi mzee wangu ni wa jua kali. Sasa alikaa mwezi mzima. Hadi ikabidi nianze pia mimi kufulia watu. Sasa hata nyumba ikawa hata shida kulipa. Paka tukafungiwa mlango. Aisee na Malteser vilikuja. Tukafurahi sana juu ilitupunguzia hiyo mzigo. Walikaa chini wakaona badala kukaa hivyo idol juu kulikuwa na corona, tukaitwa sasa tuingie kwa kushona mask. Tukaanza kushona mask na masabuni tunatengeneza tukisupply kwa community. Tunatembea door to door tukienda kwa hizo maslums tukisaidia watu. Chakula yenye tulipata ilitusaidia sana. Kwanza ilikuwa msimu wa Christmas. Na nilikuwa sina mbele na nyuma, siku hata nimejipanga. Tulikuja, tukapata chakula. Tukakula, tukasherehekea kwa nyumba, tukafurahi. Hiyo msaada iendelee kukua juu inatusaidia. COVID bado iko na bado watu hatujakuwa stable kwa kazi. Sasa kama hii msaada inaendelea tunaweza furahi sana.